My name is Faustine. Majina yake ni Faustine. I'm born again. I love Jesus. Nimeokoka na mpenda Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I love him so much. Nampenda sana zaidi. Because kwa sababu he is the only one who will never leave. Yeye ndiye wa pekee ambaye hawezi kuniacha. Anybody can leave. Mtu awaye yote anaweza kuniacha. Your best of best friends can go. Rafiki wako mwandani wako wa karibu kabisa anaweza kuondoka. But Jesus will always remain. Lakini Yesu atasalia milele. I love Jesus. Nampenda Yesu. So much. Sana zaidi. And I am a member here. Na mimi ni mshirika hapa. Of Kenlands main altar. Katika madhabahu makuu ya Kenlands. I am a husband. Mimi ni mume. And also a father. Na pia baba. So I'm blessed. Kwa hiyo nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, we have been following the Venezuela mission. Tumekuwa tukifuatilia ile misheni ya Venezuela. And I must confess that it is very, very successful. Na naweza kiri ya kwamba imekuwa kufanikiwa, kufanikiwa sana. We really appreciate the Lord for sending us the mightiest prophets of the Lord. Tunamshukuru Bwana sana kwa kututumia manabii wakuu wakuu sana wa Bwana. Because now the nations can receive the pure word of God. Kwa sababu sasa mataifa yanaweza yakapokea neno safi kutoka kwa Bwana. We also thank the Lord pia tunamshukuru Bwana for touching the hearts of the people of Venezuela, kwa kuguza mioyo ya watu wa Venezuela, including the president, kiusisha rais, and the governors, na hata magavana. Someone should be clapping to the Lord. Tunapaswa kwa kipiga makofi. So Jesus is winning. Kwa hiyo Yesu anashinda. Jesus is winning the battle. Yesu anashinda vita. Hallelujah. Hallelujah. And so today I just want to talk about something. Na leo nataka kuzungumza kuhusu jambo. And I wish what I'm going to say today. Na ningependa kila ambacho natamani sana. Natamani sana kila ambacho nataka kuzungumza leo. Someone told me when I was 20 or 25. Aliniambia nikiwa mwenye umri wa miaka 20 au 25. Natamani sana kila ambacho ninaenda kusema mtu angeniambia nikiwa umri wa miaka 20 na 25. Hallelujah. What I mean? Kila ambacho namaanisha. It is more beneficial to receive Jesus when you are a youth. Ni ya faida sana kumpokea Yesu ukiwa ungali kijana. It has more benefits. Ina faida nyingi zaidi. The damage control is less. Yale madhara ni machache. Sindio? Iko kitu inaitwa damage control, sindio? Ndio umeokoa mtu lakini umeokoa mtu mwingine unaokoa yeye lakini maini imeisha. Unaelewa hiyo? Na kuna mwingine umekimbilia kabla maini yake iguzwe na pombe. Ushaokoa yeye. So hao watu wote umeokoa lakini damage control ni tofauti. Praise the Lord. So when you receive Jesus, kwa unapompokea Yesu, as a youth, ukiwa kijana, damage control is less. Yale madhara au kudhibiti madhara yanakuwa ni machache. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So as we walk with Jesus, tunapotembea na Yesu, in this life, katika haya maisha, anything that we do, chochote kile ambacho tunatenda, it is an investment. Ni ukuwekeza. Many people think, watu wengi wanadhania, when you mention the word investment, unapotaja neno kuwekeza, it is buying plots, ni kununua maploti, having a fat bank account. Niko na akaunti yenye benki ambayo ina pesa nyingi sana. That is what people call investments. Hiyo ndio watu wanaita kuwekeza. Hallelujah. Hallelujah. But there is spiritual investment. Lakini pia kuna kuwekeza kwa kiroho. There is spiritual investment. Kuna kuwekeza kwa kiroho. And spiritual investment na kuwekeza kwa kiroho affects the physical investment. Inaathiri kuwekeza kwa kiasilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Am I saying something? Spiritual investment affects or controls physical investment. If you invest millions in a business, but you don't invest in God, the Bible says you do it in vain. Bwana sifiwe. But if you invest in God, Musa aliulizwa, what do you have in your hand? It was but a shepherd's rod. Fimbo ya kuchunga makondo. Bwana sifiwe. But that rod opened the Red Sea. That rod brought Egypt to her knees. So you realize it is not the physical that has power, but it is the spiritual. Hallelujah. Hallelujah. I'm just laying a foundation. You might take your children to school, the best schools around. Naambiwa kuna shule hapa wanalipa 300,000 per term hapa juu. Naitwa Greenstead eh. Elfu mia gapi? Yaani wewe unangangana kutafuta 1,100 ununue ploti na hiyo ni school fees ya term moja ya mtu. Bwana asifiwe zaidi. Lakini hawa watoto wakisha maliza shule, mwingine anamaliza akiwa drug addict. Mwingine anamaliza akiwa alcoholic. Mwingine anamaliza akiwa anavuta bangi. Amesoma kizungu anaongea ya ngambo ya mapua kila kitu. Lakini hata wewe kwa ile kazi yako ya mkokoteni uwezi muajiri. Juu sasa utaajiri mulevi, utamuacha dakika mbili amekimbilia pombe, si ndio? So they invest so much in the physical, but they forget to invest in the spiritual. Hallelujah. Hallelujah. In everything that we do in life, katika kila kitu ambacho tunafanya katika maisha, material things don't matter. Mambo ya kiasili hayajalishi. What matters, kinachojalisha, it is the spiritual investment kuwekeza kwa kiroho that you have invested in your life, ambako umewekeza katika maisha yako. And I want to use, there is no better example than our fathers, kuliko baba yetu, baba zetu, the two mightiest prophets of the Lord. Manabi wakuu sana wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. When they came to Kenya, walipokuja Kenya, when they began, walipoanza, Bwana sifiwe. When the ministry began, wakati huduma ilipoanza, walianza peke yao. Walianza peke yao. It was a hard ground. Ilikuwa ni ardhi ambayo haikuwa rahisi. Wanaitwa kwa Kikuyu kitira eh. Ilikuwa ngumu kabisa. But lakini, the more effort they put in, walivyozidi kutia jitihada, now we are here. Sasa tuko hapa. Hallelujah. Hallelujah. Now the cripples are walking. Sasa viwete wanatembea. The blind can see. Vipofu wanaweza kuona. And you have hope of entering heaven. Na wewe unalo tumaini la kuingia. It is because of their work. Ni kwa sababu ya kazi yao. And do you know what they did? Unajua ni nini walichofanya? They were fasting. Walikuwa kifunga sana. Daily. Kila siku. Praying. Wakiomba. Daily. Kila siku. And praying. Na kuomba. And going from village to village in Kenya. Kuenda kutoka kijiji kimoja. Every weekend, kila weekendi, every weekend, kila weekendi, village to village, kijiji kimoja, market kijiji to market, soko hadi soko. Sometimes they walked hata hapa Nakuru, si walitembea kwa maduka hapa Nakuru. Hata hapa Nakuru wakatembea. They went to Menengai. Wakaenda Menengai. That was not investing in a bank. Hiyo haikuwa kuwekeza kwenye benki. It was not investing in a plot somewhere. Haikuwa kuwekeza kwenye plot. It was investing in the spiritual investment. Ilikuwa ni kuwekeza katika nyanja. Now we are here. Sasa tuko hapa. Because of that work. Kwa sababu ya kazi hiyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tumeanza vizuri. Nyinyi muko hapa kwa sababu ya hiyo investment. Sisi ni ma investment. Saizi tunaona Venezuela ni matunda ya hiyo nini? Investment. Ukiona kiwete mmoja amesimama ametembea unasema oh Mungu ni kwa sababu ya ile kazi ngumu walifanya mwanzo. And now na sasa, marriage, for that marriage to thrive, ili kwamba ndoa hiyo iendelee, you have to invest in God. Lazima uwekeze kwa Mungu. Because the Bible says, kwa sababu Biblia inasema, in the book of Proverbs chapter 19 verse 14, kwenye kitabu cha Methali 14:19, houses and wealth, 19:14 umesema opposite. 19:14 samahani. The Bible says, just translate. Biblia inasema, houses and wealth, manyumba na hata mali, are inherited from parents. Zinarithiwa kutoka kwa wazazi. But a prudent wife, lakini mke bora, comes from the Lord. Anatoka kwa Bwana. Unasikia hiyo? I'm using it as an example. Naitumia tu kama mfano. Baba yako atakupea shamba. Atakupea manyumba. Atakupatia kila kitu. Lakini mke mwema anatoka wapi? Kwa Mungu. Praise the Lord. What the Bible is trying to say, kile ambacho Biblia inajaribu kusema, that marriage is not found on your wealth, on the material things. Ya kwamba ndoa haipatikani kwa mambo ya kiasilia. You cannot inherit marriage from your parents. Hawezi kurithi ndoa kutoka kwa wazazi wako. You can only get it from God. Unaweza tu kuipata kutoka kwa Mungu. That means, inamaanisha, you have to seek God. Lazima mtafute Mungu. And the Bible says, na Biblia inasema, God is Spirit. Ya kwamba Mungu ni roho. And those who seek him, na wale wanaomtafuta, must seek him in spirit and in truth. Lazima mtafute katika roho na katika kweli. So a prudent wife, kwa hivyo mke mwema, comes from God. Anatoka kwa Mungu. Not from your bishop. Sio kutoka kwa askofu wako. Not from your pastor. Sio kutoka kwa mchungaji wako. Not from your parents. Sio kutoka kwa wazazi wako. But from God. Lakini kutoka kwa Mungu. So we have wives. Kwa tunao wake. And we have prudent wives. Na tunao wake ambao ni wema. Not every girl in church is a wife. Sio kila msichana kanisani ni mke. And not every young man in the house is a husband. Na sio kila kijana barobaro katika kanisa ni mume. Eh. Bwana asifiwe. Omba Mungu. Piga magoti. Ingia katika hiyo ulimwengu ya roho. Ingia ndani omba. Mungu anaweza akaleta yule ambaye unaangalia unadhani siye. Mkisha tembea naye kilomita 2 ama 3 kwa ndoa unasema ala. Kumbe Mungu anakuaga tu right. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, I remember one day there in Lanette. Nakumbuka siku moja kule Lanette. I had a story. Nilisikia hadithi. Bishop wangu wa huko alinipea story siku moja. Kuna kijana alikuja kanisani. Yeye kijana ni mulevi. Lakini tai kila kitu mnataka atafanya juu alikuwa ameona msichana. Wakaenda mpaka wakafanya nini harusi. Siku ya kuingia kwa nyumba kufungua fridge imejaa bia. Taska sijui nini hiyo. Bwana asifiwe. Sasa kijana anaambia msichana, "We, hii kazi imekuwa ngumu. Mwaka mzima sijaonja pombe nikikutafuta wewe. Lakini sasa nimekupata na nimekufikisha kwa nyumba, wacha nirudie pombe yangu." Praise the Lord. Lakini si msichana alishukuru Mungu amepata.
kufika kwa nyumba na gundua, not every young man in church can be a husband. Akagundua kwamba sio kila kijana barubaru kanisani anaweza kuwa. But when you pray, lakini unapoomba, when you enter into the spiritual world, unapoingia katika ulimwengu, when you invest your life in spiritually, unapowekeza maisha yako katika roho, God will never allow you to put a ring on a wrong finger. Mungu hawezi kukuruhusu kuweka pete kwenye kidole kisichofaa. Hallelujah. Hallelujah. Eh, vijana watasema ametuvamia sana. Lakini si ninasema ukweli. There is a founder of a dynasty. Kuna mwanzilishi wa ukoo wa kifalme. And that founder, na huo mwanzilishi, will always do the tough job. Kila mara atafanya ile kazi ngumu. Remember, kumbuka, being a member of a dynasty, kwa mshirika wa ukoo wa kifalme, it is easier than being the founder of a dynasty. Ni rahisi kuliko kuwa mwanzilishi wa ukoo wa kifalme. And I said I want to use the physical point of view. Na nilisema nataka kutumia mfano wa kiasilia. Before I come to the spiritual. Kabla niingie katika kiroho. Hallelujah. Hallelujah. I might use the political world. Naweza tumia ule ulimwengu wa kisiasa. If I use, for example, ikiwa natumia kwa mfano, and this is I'm using it as an example. Na hii ambayo natumia ni mfano. It was easier, ilikuwa rahisi, for Uhuru, kwa Uhuru, to become a president, kufanyika rais, than Ruto. Kuliko Ruto. Why? Kwa nini? The effort put in by Uhuru was less. Jitihada alizoweka Uhuru zilikuwa kidogo. Because he was not a founder of that dynasty. Kwa sababu hakuwa mwanzilishi huko huo wa kifalme. But the founder of that dynasty. Lakini mwanzilishi huko huo wa kifalme. Hata alifungwa, si ndio? Hata alifungwa. Alifungwa jela, alipitia shida mingi sana for the dynasty to be built. Kwa huko huo wa kifalme kujengwa. So when the dynasty is already built, wakati uko ule wa kifalme sasa umekwisha jengwa, the children have an easy time. Watoto wako na urahisi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. But for the other one, kwa huyo mwingine, he had to do the hard work. Ilimbidi afanye ile kazi ngumu. But now the children will not do the same work. Lakini watoto wake watafanya hiyo kazi tena. Wewe ukisimama hapa saa hizi unasema unataka kusimama upigiwe kura, na mtoto ya Uhuru ama ya Ruto asimame, wacha ni kuambie, uchunga hata mke wako anaweza kosa kukupigia kura, apigie huyo mwenye anajulikana. Si ndio? Tasema mume wangu sasa hii, wewe hata sioni hii kura yangu nitapoteza tu, wacha tu nipatie huyu. Lakini si ati ule ako na kitu anakushinda. Hakuna. Lakini kwa sababu yeye anatoka kwa dynasty, sasa yeye yake ni rahisi. Lakini wewe ukianza leo watu wanakuangalia na shindwa, na huyu ametokea wapi? Majina zako ni mpya, hazijawahi sikika, watu hawakujui, wewe ndio mwanzilishi, itabidi ufanye kila kitu juu na chini ndio ujenge jina, na itakuchukua muda. Bwana sifiwe. Hallelujah. So it's very easy for someone from a dynasty to thrive than mtu mwenye ametoka tu huko msituni. Kwa ni rahisi sana mtu katika ukoo wa kifalme aendelee kuliko mtu ambaye ametoka tu kule kwenye msituni. Hallelujah. Hallelujah. If someone from Moi's dynasty stands here for anataka kura, nyote mtamupigia na mninyime. Kwa sababu sasa mimi sema bishop aenda tu kwa radio, waendelea tu kuhubiri, lakini hii mambo acha tuachie wenyewe. Kwani ni nini sina? Praise the Lord. But you realize there is a member in that family. Lakini unagundua kwamba kuna mtu katika hiyo familia. There is a member. Kuna mmoja katika in that family. Katika hiyo familia. Who really suffered? Ambaye aliteseka sana. To build that dynasty. Kujenga ukoo huo wa kifalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And now when I come to the spiritual world, napoingia katika ulimwengu wa kiroho, now I want to tell you what I wanted to say. Santa kuambia kila ambacho nilitaka kusema. It is not the best schools, sio shule zilizo that bora, will make your children better, ambazo zitafanya watoto wako wawe bora. It is what you invest in the spiritual dynasty. Ni kile ambacho unawekeza katika nyanja za kiroho. The more you serve God, zaidi unavyoendelea kumtumikia, the more you make it easier for your generation, zaidi unavyoendelea kufanya iwe rahisi kwa kizazi chako.
If in the physical world, hata katika ulimwengu wa kiasilia, dirty politics, zile siasa chafu, hallelujah, hallelujah. If in the evil political world, hata katika ulimwengu wa kisiasa, chafu, chafu, it can be easier for the children. Inaweza kuwa rahisi kwa watoto. How much more, jeni zaidi kiasi gani, in God, the God of Israel. Kwa Mungu wa Israeli. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. When you invest in the Lord, unapowekeza kwake Bwana, 1,000 years if Jesus tarries, miaka 1,000 ikiwa Yesu atakawia kurudi, your children will be protected. Watoto wako watalindwa. You know, when the missionaries came to Kenya, unajua wana missionary walipokuja Kenya, those days, hizo siku, then some people embraced the message. Hiyo ya wa missionary. Baadhi ya watu walikumbatia ujumbe wa missionary. When you look into their families, unaona kuna mapilots, kuna madaktari. Just kuna kakitu tu. Na hata watoto wao hawajui kwa nini huwa wanafaulu. Mtoto yake hata hajui, lakini anafaulu tu. Bwana asifiwe. For that can only mean there is a mzee in that family. Kuna mzee katika hiyo familia. There is a mother in that family. Kuna mama katika hiyo familia. That worshipped God right. Ambaye alimwabudu Bwana inavyostahili. So I want to look at one person in the Bible. Nataka kuangalia mtu mmoja katika Biblia. Who has both two examples. Ambaye ana mifano miwili. Because. Kwa sababu. David. Daudi. David. Daudi. Kila mtu anajua Daudi, si ndio? Kila mtu anamjua Daudi. We know David and Goliath. Tunamjua Daudi na Goliath. Yes. But do you know something something strange? Je, mnajua jambo geni sana? Ironic, yeah, I was looking for that word. Kitu ya kukanganya. Is that David was the weakest. Ni kwamba Daudi alikuwa ndiye mnyonge kabisa. He was, and najua mnashangaa, he was the weakest king of all kings. Alikuwa ndiye mfalme aliyekuwa mnyonge zaidi kwa wafalme wote. But lakini he got his strength, alipata nguvu zake, from the Lord, kutoka kwa Bwana. Umesikia hiyo part? Je, umesikia sehemu hiyo? David, Daudi, was not the firstborn. Hakuwa mzaliwa wa kwanza. David, Daudi, did not come from a well-known family. Hakutoka katika familia inayojulikana. David, Daudi, was not even invited on the family table on the when they are discussing important issues. Daudi hata kuhusishwa katika masuala nyeti ambayo walikuwa wanajadiliwa katika familia. Familia wakiita mkutano waongelee masuala muhimu, Daudi hakuwa anaitwa. Familia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama angekuwa naitwa, wakati Samueli alikuja na akasema muniitie familia yako, mbona hakuitwa? Kwa hivyo mambo muhimu ama maswala nyeti ya familia, Daudi hakuwa na alikuwa. Kwa nasema achana na hako, kaende kachunge makondo na huko, hiyo kijana yangu wacha kae na huko kwa makondo. Praise the Lord. But how comes, lakini yaweze kanaje, this man huyu mtu rose up, aliinuka, to become the most powerful king of Israel, na kufanyika mfalme mwenye nguvu sana katika taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So David, as a young man, Daudi kama kijana mchanga, he started building his spiritual investment. Alianza kujenga kuwekeza kwake kwa kiroho. First, kwanza kabisa, when you hear his conversation with Goliath, unaposikiza mazungumzo yake na Goliath, David tells Goliath, Daudi anamwambia Goliath, you come to me with swords and spears, unakuja kwangu kwa panga na mishale, but for me I come to you in the name of the Lord. Lakini kwangu mimi nakujia kwa, it means this young man, even though the father did not recognize, but from his childhood he loved the Lord, he was reading the Bible.
Bwana asifiwe. For you to attack the enemy, kwa kwa wewe kumshambulia adui, you need to attack the enemy with the word of God. Lazima umshambulia adui kwa kutumia neno la Mungu. We are speaking of the Old Testament. Tunazungumza kuhusu agano la kale. When people only knew about weapons, wakati ambapo watu walijua tu kuhusu silaha, the arsenals of war, walijua tu silaha za vita. Hallelujah. Hallelujah. But at that moment, lakini kwa wakati huo, a 17-year boy was aware, for me to defeat Goliath, I need the Lord. Bwana sifiwe. Goliath amekuja na hii kitu hiyo panga yake, nasikia wana historia wanasema mwanadamu wa kawaida hawezi inua. Sasa wewe umesimama mbele ya Goliath na uko na ile kitu ya kufanya hii. Najua watoto wa town hawana hiyo privilege. Wewe umekaa kijijini eh? Ikiko kitu tulikuwa nazungusha hivi alafu tunaachilia. Hiyo mawe inatoka hapi kifaa brrr. Ikikupata kichwa hiyo imeisha. Hakuna first aid. Unaenda kuzikwa. Bwana asifiwe. Lakini huko town ukifanya hivi itagonga nyumba ya mtu, sasa unaachana tu naye. Sasa yeye ako na mawe. Sasa hata Goliath anashangaa na huyu. Sasa na hii mawe yake. But the boy from his childhood was investing in the Lord. You can agree with the Lord. It was the right choice. Hallelujah. Hallelujah. Lakini baba yake ako na mwingine hapa anaitwa Eliabu. Mnasomaga Biblia? Iko Eliabu hapa akitembea kikanyaga chini. Unasema huyu kidogo tu anakaribia Goliath na 1%. So at least huyu anaweza piga yeye. Unaona? Lakini ukiangalia mwingine, walijaribu kuvalisha yeye nguo za kifalme zikakuwa mzito, nguo za vita. Si Daudi kuna nguo alivalishwa hapo, aya akasema hii ni mzigo hii. Hii ni mzito sana, katoa. Sasa kaenda hivyo. You see, the mindset is different. Because if David knew that those clothes are very important, he would have endured to wear them. But he tells Goliath, I come to you in the name of the Lord. Na hiyo ndio shida ya wa Israeli na wa Filisti mpaka leo. Kwa sababu hapo ndio walichora mpaka wakasema kuanzia leo we will always be at war. Hadi leo hiyo vita haitasuluhishwa na UN. Hiyo vita haiwezi suluhishwa na World Bank. Bwana asifiwe. Since for us the readers of the Bible, we know the origin of the war. Tunajua chanzo cha vita. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So David becomes my most example in my conversation. Anafanyika mfano wangu bora katika mazungumzo yangu. Because kwa sababu he did not have the best physical appearance. Hakuwa na umbo ulio bora zaidi. Hallelujah. Hallelujah. He was not present during important family gatherings. Hakuhusishwa katika mikutano muhimu sana za kifamilia. I want to go to the book of 2 Samuel chapter 11. Takusoma kitabu cha Samuel wa pili 11. Muta niwia radhi because kidogo tu. Natafuta hiyo scripture ya penye Daudi alianointiwa.
The book of 1 Samuel chapter 16. Kitabu cha Samuel wa kwanza 16. The Bible says, Biblia inasema, and the Lord said to Samuel, na Bwana akamwambia Samueli, how long will you mourn for Saul? Utamlilia Sauli mpaka lini? Can't you see that I've rejected him as king over Israel? Huone kwa nimemkataa kwa mfalme juu ya Israeli? Fill your horn with oil and go. I will send you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided for me a king among his sons. Jaza pembe yako mafuta, ushike njia uende. Ninakutuma kwa Yese Bethlehemu, nimechagua mmoja wa wanawe kuwa mfalme. And it came to pass, na ikawadia, when they came that he looked, that is Samuel verse 6. Mstari wa sita, and it came to pass, na ikawadia, when they had come, walipofika, Samuel looked and Eliab, there Eliab stood. Samueli aliangalia na hapo Eliab akasimama. And Samuel said, na Samueli akasema, surely the Lord's anointed is before me. Hakika mpakwa mafuta wa Bwana amesimama. But the Lord said to Samuel, na Bwana akamwambia Samueli, look not on his countenance, usitazame sura wala kimo, or on the height of his stature, wala kimo chake, because I have refused him, kwa kuwa nimemkataa, for the Lord sees not as man sees, kwa maana Bwana hatazami kama vile mwanadamu anavyotazama, for man looks on the outward appearance, kwa maana mwanadamu utazama sura nje, but the Lord looks at the heart, lakini Bwana utazama moyoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The Bible says, Biblia inasema, the Lord does not look at human appearance. Bwana haangali muonekano wa mwanadamu wa nje. He looks at the heart. Anatazama moyo. Many preachers have used this scripture wrongly. Wahubiri wengi wametumia maandiko haya vibaya. Eh, wanasema weva minisketi tu hapo kuja na tumbo kati yako, hiyo iko tu sawa, bora roho ikue safi. Jameni, kama roho ni safi, inje itakuwa safi. Sindio? Eh, hiyo ndio wajasema, wanafaa watuambie ukweli. Roho ikikuwa safi, inje itakuwa safi. Ukioshea mgeni kikombe ndani peke yake, kuna uwezekano wa zile germs zenye ziko inje yenye hujaosha ziingie tu na huko ndani bado. Bwana asifiwe. Na kwa sababu sisi tunaongozwa na moyo, mtu wa moyo chafu hata akivaa suti na avae tai na angare kabisa, pake mafuta nywele na shine, huyo mtu anakuwa mzuri? Ni mubaya tu. Praise the Lord. So the Lord tells Samuel, Bwana anamwambia Samueli, don't look at the outside appearance. Usiangalie ule muonekano wa nje. Eh, for the Lord looks differently. Anaangalia vitofauti. And then they wapitisha, unajua Mungu anaangalia tu. Amenyamaza, najua mfalume yake hajaitwa. Sasa Mungu amenyamaza. Unajua Mungu wetu ni mvumilivu, anaweza kukuacha ufanye ujinga zako zote alafu baadaye kuambie sio hiyo. E, juu waliendelea verse 10. Mstari wa 10. And again Jesse made 7 of his sons to pass before Samuel. And Samuel said unto Jesse, the Lord has not chosen any of this. And Samuel said unto Jesse, are here all your children? And then Jesse remembered. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Then Jesse remembered. Kisha Yese akakumbuka. And he said, na akasema, there remains yet the youngest. Bado yuko yule mchanga. And behold, he keeps the sheep. Natazama anachunga kondoo. And Samuel said unto Jesse, Samuel akamwambia Yese, send and fetch him. Tumana endewe. For we are not going to sit down. Kwa maana hatutaketi chini. Until he comes. Paka afike. And he sent and brought him. Kisha katumana naye akaletwa. Now he was ruddy and James version inasumbua kidogo. Wacha nisome verse 13. Then Samuel took the horn of oil.
Basi Samuel akachukua pembe ya mafuta. And anointed him in the midst of his brethren. Na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. And the spirit of the Lord came upon David. Na roho wa Bwana akaja juu ya Daudi. From that day forward. Tangia siku hiyo na kuendelea. I know you know the scripture. Najua mnajua maandiko. But I just read it for an introduction. Lakini nilisoma tu kwa utangulizi. Because kwa sababu I really, really wanted to know. Nilitaka kuhakika kujua. Mbona watoto wa pasta wanakuaga wabaya? Mbona watoto wa askofu wanakuaga wabaya? Mbona sisi kwetu kanisa, unajua mta niambi ukweli. Mbona tunakaa hapa na watoto wetu ndio wabaya kijijini? Umelia usiku na mchana, umefunga leso, umefunga na umeomba. Ni nini hatufanyi right? Unajua mzazi unafika mahali unasema, na ama mimi ndio niko na makosa. Hii inakuwa swali mzuri sana, si ndio? Umechapa, umebadilisha shule, umebadilisha mwalimu. Kwa hiyo shule ukaenda ukatoa kwa hiyo darasa ukapeleka darasa yenye iko na mwalimu mzuri, umenunulia textbook mpaka unauliza kama kuna nyingine, lakini hakuna kitu inatendeka. Bwana asifiwe. Shida iko wapi? Sasa wakati nilijiuliza hiyo maswali, nikaguja nikagundua kumbe wakati sisi tunangangana na mambo ya physical na tunasahau mambo ya spiritual. Sasa katika physical tuko sawa. Vitabu tumenunua. Sidio? Shule ile yenye wanaongea kizungu kuanzia akiingia day one umepeleka huko. Anaongea kizungu na shindwa, mimi kizungu nilianza kuisikia vizuri nikiwa class 4. Ndio nilianza kusikia ya kuomba maji. Come, go, here. Lakini hii na iko play group na inakoroga kizungu. Bwana asifiwe. Hiyo umepeleka. Lakini bado. Kumbe the problem is. Kumbe shida ni. Hallelujah. Hallelujah. We are not serving God right. Hatumtumiki Bwana ipasavyo. We are so much concerned on the physical. Tunashughulishwa sana na mambo ya kiasilia. We are not investing in this. And someone will ask me, how do I invest in the spiritual? Tutaniuliza je, nitawekeza vipi katika hilo? I have an answer to that. Ninajibu kwa hilo. But later on. Lakini hapo if I forget, remind me. Nikisahau nikumbushe. Hallelujah. Hallelujah. Even if we take our children to the best schools. Hata kama tuwapeleka watoto wetu katika shule. There is something that we must do. Kuna jambo lazima tufanye. If we don't do it. Tukikosa kufanya. They will be educated fools. Watakuwa watu ambao wamesoma lakini bado ni wapumbavu. Mzee wetu wa ICM Mike anasemaga educated fools. Mtu amesoma unakutana naye wakati amekunywa pombe ndio kizungu inafunguka. Taongea kizungu paka pombe ishi. Lakini hakuna kitu ana he cannot be a husband. Hawezi kuwa mume. He cannot be a father. Hawezi kuwa baba. He cannot work. Hawezi fanya kazi. Sasa huyu utamweka wapi? So unalea wewe mzazi unalea yeye. Ukimaliza kulea yeye, tena anakuletea watoto, unaanza kulea hawa. Haifai kuwa hivyo. Si ndio? Kuna miaka inafika, kukimbia kimbia inakataa. Bwana asifiwe. Unajua, kuna miaka fulani, mtoto akitoka mbio, hata na wewe unatoka mbio. Na unashika. Lakini kuna miaka ikifika, akitoka mbio na muangalia tu. Jusasa. Hatu kijaribu utaanguka hapo chini. Sasa ukisha lea wao na wao waende wafanya nini? Wale. Na wao wakilea wapeane hivo. Ikiendaga hivo. Si ati iende ikirudi. Nasema kitu. Hallelujah. Abumu nipungie mkono kama muna tunaelewana. Praise the Lord. So you realize. Unagundua. We are the problem. Sisi ndio shida. The way I serve God. Jinsi ambavyo namtumikia Mungu. The way I invest in the spiritual matters. Jinsi ambavyo nawekeza katika masuala ya kiroho. Is what will affect my lineage. Hiyo ambayo itaadhiri ukoo wangu, uzao wangu. That is it. Niyo tu. That is the answer. Hiyo ndio jibu. It is not.
Sio. Any other way around. Hallelujah. Hallelujah. The way I serve God. The way I give my life to God. The way I worship Jesus. The way I sacrifice my life. And I say, God, I serve you. Hallelujah. In the political world, they sacrifice to which doctors? They cross the boundaries to other neighboring countries. They do abominable things to invest in those dynasties. How much more are we supposed to invest in God? If you chase the physical, there is a day nilifundisha hapa ile yenye Moses ako kwa mulima na Joshua ako wapi? Uko chini. Moses yeye ana represent the spiritual. Na huku chini Joshua alikuwa anapigana vita physically. But wakati Moses alikuwa anaweka mikono chini, kule chini wanafanya nini? Wanashindwa. Ukilegeza katika upande wa kiroho, katika upande wa kiasilia, utashindwa. Bwana asifiwe. Ikiwa upande wa kiroho italegezwa, basi ile upande ya physical, hata kama umewekeza bilioni ngapi, itashindwa. Kwa sababu Musa huko juu hakuwa na mkuki, hakuwa na farasi, hakukuwa na bunduki, hakuwa na machine gun, ye alikuwa tu anaomba. Hallelujah. Lakini maombi yake yalikuwa yanafanya kazi huku chini. Praise the Lord. Let us continue. Acha tuendelee. Sijui nafaa kufika saa ngapi juu. So when David is called, wakati Daudi anapoitwa, there is the beginning of a story. Kuna mwanzo wa hadithi. The beginning of a dynasty. Mwanzo wa ukoo wa kifalme. The beginning of a kingdom. Mwanzo wa ufalme. And then it is the beginning of an eternal kingdom. Pia ni mwanzo wa ufalme wa milele. Because kwa sababu David prayed, Daudi aliomba, and God brought him a team. Na Bwana akamletea kundi. That is how David won the battle. Hivyo ndivyo Daudi alishinda vita. Daudi yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba, Mungu analetea yeye timu. Alikuwa na sijui ni 70 men or something. Kuna majina hapo. Kuna namba nimesahau. God brought him a team. Bwana akamletea timu. When you pray, unapoomba, even in your business, hata katika biashara yako, God will bring you the right people. Mungu atakuletea watu ambao wanafaa. Si ndio? When you approach it from the spiritual point of view, God will bring you the right people. Unapokabiliana nayo kutokana na mtazamo wa kiroho, Mungu atakuletea watu ambao wanafaa. It is not David who defeated the war. Sio Daudi ambaye alishinda vita. It is his team that defeated the war. Ni timu yake ambayo ilishinda zile vita. And that team, na hiyo timu, David did not get it on a physical foundation. Daudi hakupata katika misingi ya kiasilia. David got that team from the spiritual foundation. Kutokana na misingi ya kiroho. Now, sasa, let me tell you the things that we do to invest in the spirit. Wacha niwaambie mambo ambayo tunafanya ili kuwekeza katika roho. Number one, jambo la kwanza, being prayerful. Kuwa waombezi. Hallelujah. Hallelujah. Being prayerful. Kuwa waombezi. When you invest in prayer, unapowekeza katika maombi, when you pray, unapoomba, you may not see the results immediately. Wewe utaona matokeo moja kwa moja. You may not see results. Wewe utaona yale matokeo. You are just praying and waking up and you think it is a normal day. Unaomba na unamka unadhania tu ni siku ya kawaida. But the more you pray, lakini zaidi unavyoendelea kuomba, you realize, you will realize later. Utagundua baadaye. Hallelujah. Hallelujah. Those prayers, hayo maombi, were investments. Yalikuwa ni kuwekeza. Ukisikia mtu akikuambia tunakuombea, ujue mtu anakudanganya. 80% of people wenye wanakuambia wanakuombea, mkishamalizana na yeye umepitana, yeye ameenda hivi na wewe umeenda hivi, yake imejaa anaendelea na yake.
yako anasahau. Si ni hivyo ama? Tunakuombea kabisa. You are in our prayers. Kwa katika maombi yetu. Lakini mukipitana ya kienda hivi na wewe kienda hivi, memalizana. Wachache kabisa, wanatimiza hiyo neno. Wachache, lakini wengi, mambo yao imejaa kwa kichwa hata akumbuki. Kimpigia sana sema, oh, ni ndugu nani, oh, sawa. Unamwambia, nimekumbuka. Sasa hata alisahau, akumbuki. Bwana asifiwe. So, ni wewe, uwekeze. Praise the Lord. You cannot go and withdraw the money that you did not put in the bank. Hawezi ena kutoa pesa ambayo haukuweka kwenye benki. So the first thing is prayer. Jambo la kwanza ni maombi. David defeated many battles through prayer. Daudi alishinda vita vingi sana kupitia kwa maombi. So many battles. Vita vingi sana. David spent on his knees to defeat those battles. Daudi alipiga magoti yake na kuchukua muda mwingi sana ili kushinda vita hivyo. I always remember. Kila wakati mimi ukumbuka. I always remember. Kila wakati mimi ukumbuka. When I joined the ministry in 2006. Nilipojiunga na huduma mwaka 2006. You know, if the Lord allows you to see how it all began, ikiwa Bwana atakuruhusu uone jinsi ambavyo ilianza. It was powerful. I've said it here and I will repeat. Nimesema hapa na nitarudia tena. The two mega prophets of the Lord, manabii wakuu sana wa Bwana, until today, hadi wa leo, ever fasting and praying. Kila mara wakifunga saumu na kuomba. I am telling you, nakuambia, the rot that was in the land, uozo ambao ulikuwa katika nchi, huwezi vunja hivyo. Aungetoa tu hivyo. Hata ukuje na nini? Bwana sifiwe. To remove you from that church. Kukutoa kwa hilo kanisa. Huko kanisa ya baba na mama na babu na shosho. To remove you from that church. Kukutoa kwa hilo kanisa. For your eyes to be opened. Kwa macho yako kufunguka. And realize that okay, nadanganywa hapa. Nogunua kwamba hapa nadanganywa. It was not easy, right? Haikuwa rahisi, sivyo? It was not easy. Haikuwa rahisi. But lakini it is through that. Ni kupitia hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Now we can talk of Venezuela. We can talk of Brazil. We can talk of the greatest revival ever in Kenya. The greatest revival ever. Hakusema sasa watu waende university wasome mambo ya Biblia ndio waelewe Biblia waache dhambi. Yeye aliingia tu na akaanza maombi na alikuwa peke yake. Hakukuwa na bishop, hakukuwa na pastor, hakukuwa na anybody, ilikuwa ni yeye na Mungu. Kidogo kidogo wewe ukakuja, mwingine akakuja, kidogo tuko na coordinator, kulikuwa anaitwa coordinator. Kidogo tuko na coordinator, kidogo tuko na pastor, kidogo tuko na bishop. Tukaenda archbishop. Siku hizi nasikia deputy senior and all that. Hata tuko na mmoja hapa. Bwana asifiwe. Yaani hamwezi piga makofi hapo? Hallelujah. Ni kwa sababu ya mtu na aliwekeza katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. And you want to defeat the spiritual battles in your family from a physical point of view. It is not possible. Na wewe unataka kushinda vita vya kiroho katika familia yako kutokana na mtazamo wa kihalisia. Haiwezekani. When we speak of being prayerful, tunapozungumza kuhusu kuwa waombezi, we associate it with fasting. Tunahusisha na kufunga saumu. Hallelujah. Hallelujah. If you learn something about David, ikiwa ulijifunza kitu kuhusu Daudi, Daudi ikifika ni shida alikuwa naachia kukula hapo. Ikitangazwa shida imetangazwa. Kwa mfano ile wakati alianguka na Bshp. Anaacha kukula hapo
na kufunga inaanzia kama alikuwa kwa barabara, kama alikuwa anakunywa Coca-Cola, anaiweka chini na fasting inatangazwa. Bwana sifiwe. Hallelujah. Na anaanzia hapo, and he was always fasting. Na kila mara alikuwa akifunga. Fasting and praying. Akifunga na kuomba. Fasting and praying. Akifunga na kuomba. And it is through that. Na ni kupitia kwa hiyo. David defeated many battles. Daudi alishinda vita vingi. There is worshiping the Lord. Kuna kumwabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. People only know watu wanajua tu that when you come to church and join the worship team, unapokuja kanisani na kujiunga na kikundi cha then you are a worshipper. Basi wewe ni mwabuduo. Pana. Hapana. We are all worshippers. Sisi sote ni mwabuduo. Hallelujah. Hallelujah. They only lead us to worship. Wao wanatuongoza tu kuabudu. But we are all worshippers. Lakini sisi sote ni mwabuduo. Actually, hata hivyo, the main reason why you became a Christian, sababu ambayo kwayo ulifanyika Mkristo, is that you may worship God. Ili kwamba umwabudu Mungu. Now, worshiping God, kumwabudu Mungu, is not just about singing. Sio usiani tu na kuimba. You can worship God with your life. Unaweza mwabudu Mungu na maisha yako. Because kwa sababu your life, maisha yako, can illuminate a whole village. Inaweza ikashiria kijiji kizima. Ikaangazia kijiji kizima. Hallelujah. Hallelujah. When you walk right, unapotembea ifaavyo, that one alone is worship. Hiyo peke yake ni ibada. Because kwa sababu your neighbor, jirani yako, your neighbor kwa plot, jirani yako kwenye ploti, will look at your life, ataangalia maisha yako, and come to Jesus. Na akuje kwa Yesu. You are worshiping Jesus. Unamwabudu Yesu. And through that worship, na kupitia hiyo ibada, you are winning souls. Unavua nafsi. Your husband, mume wako, who is not in church, ambaye hayuko kanisani, will look at your life, ataangalia maisha yako. Naseme, nafikiria mimi ndio nasumbua umama. Waacha hata nijiunge na kanisa yake. That is now what we call worship. Hiyo ndio ambayo tunaita sasa ibada. And yeah. I remember tukiwa wadogo tu, you know, mzee wetu ICM alitufunza maombi those days, eh? So I remember tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kwa prayer house tunaomba, you know, kukaa kwa orphanage ni ngumu. So tulifunzwa the only father we have in life is God, eh? And you can only talk to him through prayers. Tulifunzwa kwamba baba pekee ambaye tunaye ni Mungu na tunaweza tuwasiliana naye kwa njia ya maombi. So when you want to speak to your father, unapotaka kuzungumza na baba yako, you go somewhere and pray and talk to him. Unaenda mahali unaomba na kuzungumza naye. So kama unataka saa, unajua hii saa ya asa hii, saa hii ya kitambo ilikuwa sijui siku hizi, you know, hiyo saa unataka saa, unaenda prayer house. Unajua wewe unaona hapa hiyo ni kitu funny. Lakini unaenda prayer house. Mungu baba anataka saa. Unaona hiyo? Mungu, hey, raundi hii suti yangu naona imeisha, imeanza kubadilika rangi. So unaenda prayer house. Mungu baba tuma mtu aniletee suti. Bwana asifiwe. Siku ingine mzee anatuita na tuambia chakula inaendelea kuisha. Mzee ni Deputy Archbishop Michael. Chakula inaendelea kuisha, muombe. Tunaenda prayer house, nasema Mungu baba tuma watu wafanye nini? Watulete chakula. So we learned that the only way to talk to our father now, because that's the only father, is through prayers. Tulijifunza kwamba njia pekee ya kunena na baba wetu, maana hatukuwa na baba mwingine. Through the process. Kupitia ile hatua. Through the process. Kupitia hatua. We realized. Tuligundua. It's not about the physical. Sikuhusiana tuna mambo ya kiasilia. It is not about the physical. Sikuhusiana na mambo ya kiasilia. Right now. Sasa hivi. In this life, katika haya maisha, now when we are busy, tukiwa tunashughulika raising sana, children, tukiwakuza watoto, you know, kulea, tukiwalea watoto, you look back, unaangalia nyuma, and you realize, na unagundua, hiyo maombi ndio inakubeba. Hayo maombi ndio yanayokubeba. Bwana asifiwe. Hiyo maombi ndio inafanya nini? Inakubeba. Hii maisha ya kuamka saa 11 na unalala saa 5 za usiku, wakati mwingine unaweza enda na uende na ujisahau. Lakini unafika mahali unashindwa, na nilivuka aje hiyo shimo?
Bwana sifiwe. Unagundua ni ile maombi uliwekeza wakati fulani. Ndio maana nimesema heri mtu angeniambia hii nikiwa mdogo ningeweka mingi. Bwana sifiwe. Kuna mfalme fulani kwa Biblia alienda kwa nabii. Akaambia nabii tunaenda vita. I don't know the script, ukiipata unitafutie uniweke kwa screen. Tunaenda vita, tusaidi, tuambie kama tutashinda. Nabii akamwambia gonga gonga hiyo fimbo yako chini. Mfalme akagonga sijui ni mara tatu. Moja, mbili, tatu. Sasa mfalme akashindwa na huyu nabii. Badala anipee jibu, ananiongelesha vitu za ujinga. Sasa after amemaliza kugonga, nabii akamwambia, I wish ungegonga mingi. Juu utashinda tu hizo mara tatu peke yake, alafu kuanzia hapo utapigwa. Bwana sifiwe. Are you getting the point? The more you invest, the more it will carry you through difficult times. Zaidi unavyowekeza ndivyo zaidi ambavyo itakupitisha katika hali ngumu. This is life. Hii ni maisha. We are flesh and blood. Sisi ni watu wa nyama na damu. Meaning, kumaanisha, we can get sick. Tunaweza gonjeka. Because we are flesh and kwa sababu blood. Sisi ni mwili na damu. Hallelujah. Hallelujah. Umewahi karibisha watu wa insurance kwako, insurance? Hao watu wanakuongelesha hapa kunaona dunia inaisha kesho, I need to give them my money today. Watu insurance wanakuja na kuambia sasa unajua siku nyingine unaweza kufa, alafu huu mtoto sasa sisi tutasomesha. Wanaongea lugha kama hizo. Sasa unajua sasa ukiwekea mtoto cover, sasa wewe hata ukikufa tuko tutalea alafu hata ukiwa na shida fulani tutafanya hivi. So humans can invest in an insurance. Wanadamu wanaweza wakaekeza kwa insurance. But they cannot invest in the spiritual. Lakini hawawezi wakaekeza katika nyanja ya kiroho. Because insurance, kwa sababu insurance cannot protect you from death. Haiwezi kukulinda kutoka kwa kifo. Because you are telling me about death. Kwa sababu unaniambia kuhusu kifo. You are speaking about my children becoming orphans. Unazungumza kuhusu watoto wangu kuwa yatima. And you call that help? Na unaita huo msaada? Hapana. Kuna mmoja alinikuja nika I don't know mtanisamee watu wa insurance lakini nilimwambia ai hiyo lugha umeniongelesha ni mbaya achana hiyo kitu sitaki. Bwana asifiwe. Hallelujah. But that is the reality of life. Lakini huo ndio ukweli wa maisha. So there comes a time. Kunafikia wakati. Uko ICU. Uko ICU. You cannot pray. Hawezi ukaomba. And believe me not. Na uniamini. If you are in that situation as a husband. Ukiwa katika hali hiyo kama mume. To a wife in ICU. Kwa mke akiwa kule ICU. Even you cannot pray. Hata wewe hawezi ukaomba. Si ndio? If your spouse is in ICU, you are not in a position to pray. And when you call the brethren, they are not going to give it the gravity it deserves. Watashikana mkono waombe wakienda sana dakika kumi baba tunamuombea nani yako ICU amen. Na waendelee na shughuli zao. Bwana sifiwe. 2 Kings 13:18 Iyo, utaeka hapa. Ama andika. Bwana sifiwe. They are not going to give it the gravity it deserves. Hawataipatia uzito ambao unastahili. You know when you are in a situation, ukiwa katika hali, the situation will push you to pray to the gravity of the situation. Hiyo hali itakusukuma uombe kwa uzito wa hali hiyo. But someone outside the situation, lakini mtu ambaye hayuko katika hali hiyo, hallelujah, hallelujah, cannot pray to that gravity. Hawezi akaomba kwa uzito huo. Toa hiyo kitu. Just remove the scripture. Weka the normal. Nimerealize watu wamefocus hapo. Praise the Lord. Well, someone who is in the situation will pray kwa sababu inamfinya. Ataomba kwa sababu inamfinya. Wakisema upige nduru kwa uchungu ya mwenzako, sasa wakuambia sasa mimi ndio nasikia uchungu, lakini wewe piga nduru. Sasa huyu atapiga nduru aje? Si atapiga afike mahali aulize niendelee. Si ndio? Lakini wewe mwenye uchungu utapiga mpaka uchungu iishe. Hallelujah.
So somebody who is not in your shoe cannot pray when you were on geomba. But the prayers that you prayed one day, the investment that you invested one day in prayers, sa hiyo inakuja na inakubeba. Na inakupitisha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Now, there is the other side of investment. You can also invest negatively. Unaweza pia kuwekeza kwa ubaya. Kwa ubaya. What you do kile ambacho unafanya in this life, katika haya maisha, as a youth, kama kijana, inakungoja. Uliza hawa wazee. Ile vituko unafanya kama kijana saizi vijana hapa mnanisikia. Ile vituko unafanya inaekwa mahali inakungojea mbele. Ukiingia tu kwa ndoa hivi pap. Unaona tu vitu tumeanza kutokelezea. Hup. Hii na hii. Sasa hapo tutakuita tukuambie tukuulize ebu tuambie na huko nyuma mambo ilikuwa aje. Bwana asifiwe. Hii mambo ya msichana kupata mtoto alafu anatupa hapo anarudi anaenda kujipaka makeup anajifanya hana mambo ya mtoto kabisa na anakimbia atafute mwanaume mwingine aoleke akienda huko anasema sina kabisa na anaingia kwa ndoa na anakaa na ule mtoto ako nyumbani analia hata ufanye nini ushalaani hiyo nyumba umeingia. Usha ilani kabisa. Usha ilani yao. Sasa, wanashindwa tu kufaulu. Bwana asifiwe. You can also invest negatively. Pia unaweza kuwekeza kwa ubaya. Kijana, unapea msichana mimba kwa usharati na unaruka. Msichana anaenda, analia. Anapanguza machozi, anaambia mtoto wake usijali, nitakulea. Msichana analea. Wewe unaenda unaanzisha nyumba ingine, unajenga nyumba ingine, unapata watoto na msichana mwingine, unaanza kulea na kuchunga hao kama mayai. Lakini kuna mmoja uliacha mahali, analia. Na unasema, Mungu Baba saidia nyumba yangu, itawezekana. Si tuseme mambo itatusaidia tutembee vizuri, si ndio? Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema ni mzuri kusikia haya mambo ndio damage control. Sasa mnaelewa maana ya damage control eh? Ndio ikue kidogo. Ndio usijiingishe kwa hizo vitu. Sisi tunaweza simama hapa na tuseme kama kuna mtu yeyote mwenye anapinga hawa wasioane asimame. Mwanadamu anaweza kosa kusimama. Lakini Roho Mtakatifu amesimama ni venye hatumuoni. Bwana asifiwe. Wakati wa Old Testament watu wanadamu ndio walikuwa witness. Si ndio? Ukipatikana kwa usherati wanaita watu wawili ama watatu. Lakini wakati wa New Testament Roho Mtakatifu ndio witness. Sasa mtakuja hapa musimame, pastor aseme, kuna mtu yeyote? Hakuna. Kuna mtu mwingine? Hakuna. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, wamesimama. Na wanasema, hiyo ndoa ni mbaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu, kuna mambo fulani huko nyuma, haijarekebishwa. Na munaingia. Na mujue, ulimwengu wa kiroho ndio inatawala. Tunakaa kidogo, tunasikia, tunaanza kusikia. Na venye tulikuja harusi na maua, tukaimba, tukasema haleluya osana, na mabaluni ya red, ya black, ya white. What happened? Kumbe shida zetu, si hapa kwa surface. Bwana asifiwe. And I'm going to give you an example in the Bible. Because my wish is that by one, nikuwe nimemaliza.
Bilango ni kufikia saa saba niwe nimemaliza. So I'm still talking about David. Bado nazungumza kuhusu Daudi. The father of David's lineage is called Judah. Baba wa uzao wa Daudi anaitwa Yuda. Judah. Yuda. Judah, his story is found in the book of Genesis chapter 38. Yuda hadithi yake inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 38. I want you to see that seed that he planted. Nataka uone hiyo mbegu ambayo alipanda. That affected his family. Ambayo iliadhiri familia yake. Genesis chapter 38. Mwanzo 38. From verse 12. Kuanzia mstari wa 12. Acha nisome yangu. The Bible says. Biblia inasema. And in process time, nasoma King James Version, just in case. And in process of time, the daughter of Shua, Judah's wife, died. Baada ya muda mrefu, mke wa Yuda binti wa Shua akafariki. And Judah was comforted and went up unto his sheep shearers to Timnath. Baada ya msiba, Yuda alikwenda Timna kwa watu waliokuwa wakikata kondoo wake manyoya. To his friend Hira and Hira the Adulamite. Kwa rafiki yake Hira aliyekuwa Mwadulami. And it was told to Tamar saying, behold, your father-in-law, he is coming up to Timnath to shear his sheep. Tamari alipoambiwa, baba mkwe wako yuko njiani kwenda Timna kukata kondoo wake manyoya. And she put her widow's garments off from her. Akavua mavazi yake ya ujane. And she covered with a veil. Akajifunika kwa shela. And wrapped herself. Na kujifunika. And sat in open place which is by the way to Timnath. Na kaketi kwenye mlango wa Inaimu. For she saw that Shelah was grown and she was not given unto him to a wife. Kwa kuwa aliona ya kwamba, ingawa Shelah alikuwa amekuwa mkubwa, alikuwa bado hajapeana kwake kama mke. When Judah saw her, he thought her to be a harlot because she had covered her face. Yuda alipomuona alifikiria kuwa yeye ni kahaba kwa sababu alikuwa amefunika uso wake. Allow me to say, you can read the whole chapter, it's very interesting. Unaweza soma sura yote, ni ya kupendeza sana. Allow me just to say it. Niruhusu niseme. Judah had two sons. Yuda alikuwa na wana wawili. They were three. Walikuwa watoto watatu. So the first one died. Wa kwanza alifariki. Because he committed evil in the eyes of God. Kwa sababu alitenda maovu machoni pa Bwana. So Judah told the brother. Kwa hivyo Yuda akamwambia ndugu yake. To take the wife. Ile kuridhi mke ya ndugu yake. Bwana asifiwe. So after a while again, baada ya muda tena, this man also died. Huyu mwanaume pia akafariki. Then there was a younger one. Kisha kukawa na yule mchanga. So Judah spoke to the widow. Kwa hivyo Yuda akazungumza na yule mjane. Told the widow to go back to her parents' house. Akaambia yule mjane arudi kwa wazazi wake. Until the boy grows up. Hadi yule mtoto mchanga akue. And when the boy is grown, na wakati mtoto huyo atakapokuwa, Judah will call the daughter-in-law. Yuda atamuita yule binti mkwe wake. And give her to the son. Na mpeane kwa mwanawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But Judah was afraid like any other parent. Lakini Yuda alikuwa na woga kama mzazi mwingine yoyote. How comes every man that sleeps with this woman ends up dead? Yawezekanaje kila mwanaume ambaye analala na mwanamke huyu? So he did not give the boy to the widow. Kwa hiyo hakupeana yule mtoto kwa yule mjane. Hallelujah. Hallelujah. So this widow was bitter. Kwa hiyo huyu mjane akakuwa na uchungu. So when this widow who is a daughter-in-law to Judah heard that Judah is passing by her way. Kwa hiyo huyu mjane aliposikia kwamba Yuda alikuwa akipita njia karibu na mali anaishi. Alivua manguo za mjane, akavaa manguo kama kahaba. Na Yuda akakuja akalala na msichana wake mkwe. Bwana asifiwe.
Na story ikaanzia Yuda. Mtoto kutoka kwa kabila la Yuda. When he is now king. Wakati sasa yeye ni mfalme. Hallelujah. Hallelujah. He is now reigning. Sasa yeye anatawala. The star is now shining. Wakati nyota sasa inaangaza. Wakaambiana sasa tuende, it's now the right time to attack. Sasa ni wakati ufao wa kushambulia. Hallelujah. Hallelujah. Wewe unasema kijana wangu amefika tu university akaanza bangi, kuna mchawi kijijini, jiangalie. Pengine huu mchawi yuko kijijini. Pengine ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani hakujagi wakati uko mchafu. Anangoja wakati umechukua microphone venye nimechukua hivi, umesimama hapo mbele, ndiye anakuja kukuvua nguo kila mtu akiona. Ndio hiyo aibu ikuwe yenye iwezi karabatiwa. Unajua kitendeka huko kisiri kisiri, mtasema ilikuwa tu, you will create your own story for utabone, the public. Utaboni hadithi yako kwa ajili ya umati. Hallelujah. Hallelujah. So when now David, wakati sasa Daudi, there is a star in that family now. Kuna nyota katika hiyo familia sasa. There is a blessing in that family now. Kuna baraka katika hiyo familia sasa. Sasa ile ya huko chini na pop up. Inatokea. The book of 2 Samuel chapter 11. Kitabu cha Samuel wa pili 11. What I'm saying is this. Kila ambacho nasema ni hiki. What you invest right now. Kila ambacho unawekeza sasa hivi. Is what will affect you in the future. Licho ambacho kitakuadhiri katika. The book of 2 Samuel chapter 11. Kitabu cha Samuel wa pili 11. Aniweke hapo juu Biblia yangu fungue imenisumbua. The Bible says, Biblia inasema, and it came to pass, na ikawadia, after the year was expired, at the time when kings go forth to battle, that David sent Joab and his servants with him and all Israel, and they destroyed the children of Amnon and besieged Rabbah. Katika mwanzo wa mwaka mpya, wakati wafalme walipotoka kwenda vitani, Daudi akamtuma Yoabu pamoja na watu wa wafalme na jeshi lote la Israeli. Wakawangamiza wa Amoni na kuzunguka na kuwazunguka kwa jeshi mji wa Raba, lakini Daudi akabaki Yerusalemu. Acha nisome tu yangu hii. And verse 2. Mstari wa pili. The Bible says, and it came to pass in the evening that David arose from his bed and walked upon the roof of the king's house, and from the roof he saw a woman washing herself, and the woman was very beautiful to look upon. Ikawa siku moja wakati wa jioni, Daudi aliinuka kitandani mwake na kutembea tembea juu ya paa la jumba la kifalme. Kutoka kule kwenye paa akamuona mwanamke akioga. Mwanamke huyo alikuwa mzuri sana wa sura. Verse 4. Mstari wa 4. And David sent messengers and took her, and she came unto him, and he lay with her, for she was purified from her uncleanness, and she returned unto her house. Ndipo Daudi akatuma wajumbe kumleta. Huyo mwanamke akaja kwa Daudi, Daudi akakutana naye kimwili. Huyo mwanamke ndipo tu alikuwa amejitakasa kutoka kwa siku zake za hedhi. Let me tell you something. Acha niwaambie kitu. Kiswahili naileta vizuri. Hebu rudia ndipo tu. Ndipo tu mwanamke huyo alikuwa amejitakasa kutoka kwa siku zake za hedhi. Shetani ni muongo, Bwana sifiwe. Let me tell you something. Acha niwaambie kitu. In the Old Testament, kwenye agano la kale, David was allowed, Daudi aliruhusiwa, to marry another woman, awe mwanamke mwingine, and another woman, na mwingine, and another woman, na mwingine pia. Even God told him that. Hata Mungu alimwambia hivyo. If you wanted another wife, ungesema tu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But for this one particular, lakini kwa huyu hasa, to be very beautiful in his eyes, kwa kupendeza sana machoni pake, and she is someone's wife, na ni mke wa mtu mwingine. Now in the Old Testament, kwenye agano la kale, adultery was condemned by death.
Usinzi ulihukumiwa kwa kifo. Hallelujah. Hallelujah. I don't know why. Sijui kwa nini. Alienda tu kwa mke ya mtu. Alienda kwa mke wa mtu. But I have the answer. Lakini nalo jibu. The father babake of the lineage baba wa uzao invested negatively aliwekeza kwa ubaya in the spiritual world katika ulimwengu wa kiroho, and it comes and affects the children. Na inakuja na kuadhiri watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unafanya vitu kama baba. You are doing things unafanya vitu that are wrong. Ambayo ni mbaya. You are living in sin. Unaishi katika dhambi. Hata uko na mke mwingine mwenye hatujui. Bwana asifiwe. Unafanya kisirisiri na kichini chini. Na ukisikia kijana yako Hallelujah. And yet you as a parent, you are living in wickedness. You have a double life. We know you as a church goer. We know you as a woman in the house of God. We know you as an usher. But there is another side of you. You have a sin that you are hiding. Hallelujah. Hallelujah. You have your other side of life. You are living in wickedness. It's just that your wife cannot tell on you. But she is suffering in that marriage. Hallelujah. Hallelujah. She has anafaa kuchunge kama mbuzi. Eh, kila saa baba nani? Na hii namba inakupigiaga hii usiku ni ya nani? Awe wacha na simu yangu, ulikuwa unafanya nini kwa simu yangu? Na siku nyingine hata password alibadilisha. Praise the Lord. Hallelujah. What you are doing? Kila ambacho unafanya. You might think that you are doing it in secret. Wewe ukadhani unaifanya siri. But there will come a time. Lakini kutawadia muda. When your family is now shining. Wakati familia yako sasa inaangaza. When your children are now shining. Wakati watoto wako sasa wanang'aa. When they are now ready to take the place. Wakati sasa uko tayari kuchukua nafasi. Then something happens. Alafu kitu kinatendeka. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Inakaaga imenyamaza hadi wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Haikujangi wakati ambao haufai. Inakaa, inanyamaza, inatulia. Inangoja wakati ambao sasa uko karibu tu kuponyoka na ufaulu na uende inakuja na shika mguu. Sema unaenda wapi? Naambia kwa nini unanishika mguu, kwani unikumbuki? Tujamalizana. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa sita salamiwa na wazee, ni sawa tu. Bwana asifiwe. Eh. Hey, Juda yeye alienda na akafanya hii dhambi na hiyo dhambi ilikaa centuries. Hallelujah. Ilikaa tu hapo kwa Genesis 38, ikakaa tu hapo tu. Ikangojea tu kuna mtu hapa ni mfalme. Sasa anajulikana na Israeli yote. Unajua ukisikia mlevi huku chini ameanguka kwa usharati hata sasa hiyo ni nini sasa? Sio ni mlevi anakuaga hivyo. Lakini ukisikia bishop, ukisikia pastor, na hiyo dhambi inangojaga ukue bishop ama ukue pastor. Amukue husband. Hallelujah. Am I saying something? So, kwa hiyo, the way you live a secret life, jinsi ambavyo unaishi maisha ya siri, it will come up in the open. Itaibuka wazi wazi. Let me show you another example. Wacha nionyeshe mfano mwingine. Now David has committed sin in secret. Sasa Daudi amefanya dhambi sirini. Now it is now a cascade of events. Sasa ni mfululizo wa matukio. Eh, mfululizo wa matukio. And it is in the same chapter, the same book, by the way. Nani kwa kitabu hicho hicho. The book of 2 Samuel. Kitabu cha Samueli wa pili. Chapter 13. Mlango wa 13. Verse 11 to 14. Mstari wa 11 hadi 14.
I'm sorry if I'm hurting someone's feelings, but wacha tu niseme venye nafaa. 2 Samuel chapter 13. Samuel wa pili 13. Verse 11 to 14. The Bible says, and when she had brought them unto him to eat, he took hold of her and said unto her, come lie with me, my sister. Lakini alipompelekea ili ale, alimkamata kwa nguvu na kumwambia, njoo ulale nami dada yangu. And she answered him, akamwambia, no, my brother, do not force me, for no such thing ought to be done in Israel. Do not do this foolishness. Usifanye hivyo ndugu yangu, usinitendee jeuri. Jambo la namna hii halifai na halijaifanyika katika Israeli. Verse 14. Mstari wa 14. Not listening to her, and he could not listen to her, so he forced her, and because he was stronger than her, he forced her and raped her. Lakini Amnoni akakataa kumsikiliza kwa kuwa alikuwa na nguvu zaidi kumliko Tamari. Akamtendea jeuri, akambaka. After David had committed sin, baada Daudi kutenda dhambi, sexual sin, dhambi ya washerati, now the son, sasa mwanawe, who is Amnon, ambaye ni Amnoni, rapes the sister. Anambaka dada yake. Hapo tu. He raped the sister. And ironically, the sister is called Tamar. Alimbaka dada yake na kwa kinaya dada yake anaitwa Tamari. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sasa imeanza na ya raundi hii ni next. Kwa sababu ni wakati unaofaa. Haikusema juu Daudi amefanya, tungoje another century. Sasa saa hizi, hii familia sasa inajulikana. Sasa now this is the time to attack. Sasa ndio wakati wa kushambulia. Hallelujah. Hallelujah. And then, kisha, as if that was not enough, kama hiyo haikutosha, still in the house of David, pia katika nyumba ya Daudi, the book of 2 Samuel, kitabu cha Samueli wa pili, chapter 16, mlango 16, verse 22. Mstari wa 22. The Bible says, Biblia inasema, so they spread Absalom a tent upon the top of the house. And Absalom went in unto his father's concubines in the sight of all Israel. Wow. Kwa hiyo wakasimamisha hema kwa ajili ya Absalomo juu ya paa, naye akakutana kimwili na masuria ya wa baba yake mbele Israeli wote. Akalala na concubines. Concubines ni mke tu lakini huko wakando. Na wake wa baba yake machoni pa kila mtu, watu wakiona. Bwana asifiwe. Munasikia hiyo mambo? Hallelujah. I'm reading from the Bible, right? Nasoma kutoka kwa Biblia. Until when David had to stand up and say, enough is enough. Hadi wakati Daudi aliposimama na kusema ya tosha. I have to crush this thing through repentance in Psalms 51. Lazima niponde haya yote kupitia toba katika kitabu cha Zaburi 51. But what I'm saying is this. Lakini kile ambacho nasema ni hiki. What you do right now, kile ambacho unafanya sasa hivi, it is an investment. Ni kuwekeza. You come to church. Kuja kanisani. We know you. Tunakujua. As mzee wa kanisa. Kama mzee wa kanisa. We know you. Tunakujua. As mama wa kanisa. Kama mama wa kanisa. But there are things that you do in secret. Lakini kuna mambo ambayo unafanya sirini. Those things will come up out in open. Hayo mambo yataibuka wazi wazi. When David was sleeping with Uriah's wife. Wakati Daudi alipokuwa kilala na mke wa Uriah. It was a top secret. Ilikuwa ni siri ya kilindini. But when Absalom slept with David's women, lakini Absalom alipolala na wanawake, it was in the open, in the sight of everyone. Ilikuwa wazi wazi machoni pa kila mtu. Let us be born again right. Acha tuokoke sawa. Hallelujah. Hallelujah. Let us be born again right. Acha tuokoke ipasavyo. Let us invest in the spiritual matters. Acha tuwekeze katika masuala ya kiroho. If we want the protection of our children, ikiwa tunataka ulinzi
ulinzi wa watoto wetu, then we have to do it right. Basi lazima tuifanye ifavyo. If we want our grandchildren to thrive, ikiwa tunataka wajukuu wetu waendelee, that is if Jesus will tarry, yani ikiwa Yesu atakawia kurudi, we have to do it right. Lazima tuifanye ifavyo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And the God of heaven is a faithful God. Na Mungu wa mbinguni ni Mungu mwaminifu. Wacha niwaambie kitu vijana. Shetani anakuchukia sana. Why would he wait when you are shining? Ndi atoke. Si angetoke kwa hivi zazi zingine kabla Daudi afike. Uyo ni adui wa maendeleo. The more you entertain him in sin, just know that that is your enemy. People do things to protect their businesses. Hallelujah. Hallelujah. People go far beyond to protect their children. But they do it in a dark way. Then one day, those children are attacked with sin and the evil of this world. Unaanza kusema kuna mchawi kwetu. Sasa mchawi ataroga aje watu wa Mungu. Kwani kuna siku wachawi wanashinda damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Ndio. We have to pray. Lazima tuombe. And when we pray, na tunapoomba, we have to observe the rules. Lazima tuzingatie sheria. Eh, there are rules of prayer. Kuna sheria za maombi. You don't pray to attack your neighbor. Hauombi kumshambulia jirani yako. You don't pray to compete with your neighbor. Hauombi kushindana na jirani yako. Ati Mungu Baba amenunua gari hata mimi nibariki na gari. Ah, there are rules of prayer. Kunazo sheria za the first maobi. One, a prayer must come from a pure heart. Ya kwanza maobi lazima utoke kwa moyo ulio safi. And we pray to God to provide for us with our needs, not our wants. Na tunaomba Bwana atutwalie na mahitaji yetu, si yale ambayo tunataka, matakwa yetu. Hallelujah. Hallelujah. A prayer must come from a pure heart. Maobi lazima utoke kwenye moyo safi. A genuine heart. Moyo ambao ni wa kweli. Unajua wa Israeli walitaka kuchezea Mungu karata. Juu wamechoka na mijeledi ya Misri. Wamepigwa kabisa. Sasa wakasema, hey, wache tu Mungu atupeleke Kanaani kwenye kuna maziwa na asali, lakini sisi tutaendelea kuabudu miungu yetu. Na Mungu akajua. Na akawaambia mtakao kwa jangwani 40 years. You will remain in that situation. Utasalia katika hiyo hali. Until you make up your mind. Hadi ufanye uamuzi. Hallelujah. Hallelujah. Let us do it right. Wacha tuifanye hivyo. If you are a worshipper, ikawe ni mwabuduo, worship it right. Iabudu inavyofaa. Don't worship vijana wa kuone. Usiabudu ili vijana wa kuone. Don't play keyboard so that watu wajue unajua kucheza. Usicheze kinanda ili watu wajue unajua kucheza. Just worship your God. Mwabudu Mungu wako. He will take care of the university. Atashughulikia ile karo ya chuo kikuu. Atashughulika. Si alituma kunguru wakati alikosa mtu wa kutuma. Bwana asifiwe. Atatumana. He will take care of your parents at home. Atashughulikia wazazi wako nyumbani. He will just take care of the situation. Atashughulikia tu hiyo hali. But when you are living in sin, lakini ukiishi katika dhambi, and you want God to protect you, unataka Mungu akulinde, it will not happen. Itafanyika hivyo. The devil is aware. Adui anajua. He has no power over your life. Hana mamlaka yote juu ya maisha yako. By the way, do you know that the devil has no power over your life? Je, unajua kwamba shetani hana mamlaka yote juu ya maisha yako? Wacha ile yenye unaamini. Nataka leo ujue. The devil has no power over your life. Nataka leo ujue kwamba shetani, adui shetani hana mamlaka yote juu ya maisha yako. The devil cannot attack you. Shetani hawezi kukushambulia. He has not that authority. Hana hayo mamlaka. But the devil knows. Lakini shetani anajua. The only one who has power and authority. Yule aliye na nguvu na mamlaka. Is God in heaven. Ni Mungu juu mbinguni. And for this God to attack someone. Na kwa Mungu kumshambulia mtu. That person must be a sinner. Huyo mtu lazima awe mwenye dhambi. Unaona venye hizo hesabu zinaendaga huko? Hiyo karata venye hizo kadi zinaekwa.
For God to attack someone, that person has to be a sinner. And the only thing that the devil needs to do is to push that person in sin. Alafu achukue kiti, akae chini, akunywe kofi. Akiangalia msururu wa matukio. Umesikia hiyo? Shetani kazi yake tu ni ya kusukume kwa dhambi, alafu ya chukue kiti akae chini akaanze kukunywa nini? Kahawa. Akitazama msururu wa nini? Wa matukio. Manaku ukiingia kwa dhambi, Mungu na anatokea na hukumu. Na shetani sasa kalikuwa kanahubiri, kalikuwa kanapenda kuhubiri, kana sweat hapo, kana piga kelele, ona sasa. Sasa hata shetani ana kitu anafanya. Munajua hadithi ya shetani alifungulia ng'ombe. Ng'ombe. Mwenye ng'ombe, sijui akakuja kaua mwenye kuua ng'ombe yake. Alafu shetani akauliza nini umefanya? Akasema sikufanya kitu. Si mimi nilifungulia tu ng'ombe. Munajua hiyo ni ng'ombe tu nilifungulia. Sasa hiyo zingine si mimi. Si wenyewe wameuana na huko. Praise the Lord. Hallelujah. The tactic, I remember one day the two mega prophets of the Lord talking about Balaam and Balak. The tactic of Balaam and Balak. They tried to attack Israel. They tried to lay a curse upon Israel. But it was not possible. So they lured them into sin. And automatically sin attracts the wrath of God. Yani ni spark inafanyaga hivi. Na kwa moja kwa moja dhambi inavutia ile ghadhabu ya Mungu. Sasa shetani anakuwa amekaa hapo. Yeye hata ana kazi mingi. Anaangalia tu, sema we. Hey, naona venye amepigwa. Hata hii kukui kwe hivyo. Anaanza kukuchekelea. Bwana sifiwe. Mzee unaingia kwa usherati, unaingia, tunaamka siku moja asubuhi hauna ndoa. Tunaamka siku nyingine asubuhi watoto sijui mwingine ako na aunti, mwingine ako na shetani anasema wow. Okay. Sawa, acha tutafute mwingine. The easiest way to finish a Christian is to push him into sin. Then the presence of God inakuwa withdrawn. Kisha uwepo wa Bwana unaondolewa. Sasa hata anything can come and attack you. Chochote sasa kinaweza kikaja na kukushambulia. Hallelujah. Hallelujah. When Israel sinned against God, wakati wana wa Israel walitenda dhambi, the glory was lifted. Utukufu uliondolewa. Wafilisti wakiamka asubuhi waseme acha twende tushambulie, wanaenda. The Hittites wakiamka waseme acha leo twende tupige huko, wanaenda. Wamisri wakisema leo acha twende tutafute Israel tupige kidogo, wanakuja tu. Kwa sababu mipaka ziko open. Mulinzi wa mipaka alienda. Bwana sifiwe. Kuna mipaka kwa ndoa ambayo inachungwa na Mungu. Usimfukuze. Kuna mipaka kwa kazi ambayo inachungwa na Mungu. Usimfukuze. Na njia rahisi ya kufukuza Mungu ni nini? Dhambi. Praise the Lord. At that point, I rest my case. Tusimame juu.